na shida naondoa, inuka uende, inuka, inuka, hakuna ilalo mshinda, yeah, yeah, ah, yeah. Hi. You sound amazing. Asante sana. Unasamko unaweza hata niponya nikiwa na njaa? Ushapona. Amen. Imani yako imekuponya. Amen. Karibu sana. Asante. This is DJ Kingsley. Yeah, DJ. Karibu sana. Asante sana. Mwalimu Zila. Yeah. Ulikuwa unajua kwetu kuna Long Zila? Kuna mtu anaitwa Long Zila, mrefu hivi mkonda kamiwa, alafu anaimba gospel pia. Na kuna mwingine bado ako hii pande nyingine anaitwa Zila. Eh? Wa ethic. Unajua? Jina zikifanana. Kuna kitu tofauti kitawatofautisha. Ni kweli. Na mimi ni hivyo ndio. Mbona ukajiita mwalimu? Unafunza nani? I think mwalimu ni mtu ambaye kwenye jamii anafunza kitu. So ukisikiza nyimbo zangu kuna kitu ambacho utaipata. Utasikiza nyimbo yangu alafu baadaye useme alikuwa anamaanisha nini. Ukiipata kama anaongelea furaha utaipata furaha. Kama anaongelea uponyaji utapata uponyaji. Kwa hiyo mwalimu ni jina ambalo nilichukua kwa sababu nilijua kwamba mwalimu ndio chanzo cha hiyo the next level of a person. Yeah, so mimi kutumia nyimbo zangu nafunza. I like that. Yeah. Anko na swali. Hivi mbona wasanii wa gospel? Mbona mnapenda kutupima? Either you're very very poor mko kwa street jamani mmechakaa sijui au you're having BMWs what? Mbona usikwe tu kawaida? Mbona usiimbe ukipika ugali? Njoo yenyewe I can relate to this person. BMW? Hiyo ugali kupikwa yote ni maisha kawaida. Kwa sababu kuna mtu ambaye anaishi nyumbani anamiliki ugali na kuna mtu ambaye yuko kwa street anamiliki ugali lakini yote ni maisha. Kwa hiyo sasa mimi nikiweka kwenye video ni kitu fulani nilikuwa nataka kupitisha ujumbe fulani. Kwa hiyo sasa wasanii wa gospel hata nilifikiri ungeuliza kwa nini tunaiga sana upande mwingine. Lakini kwa sababu umesema kwamba lifestyle kitu ambacho tunapotea kwenye gospel ni lifestyle of a Christian. Of a Christian man, of a Christian same dada kama wewe, of a Christian same young man mwenye anisikiza pale nje so hakuna kitu ambacho tunapeleka extra. Dada kama mimi ninavyofanya. Sijui wengine lakini mimi ninavyofanya. Hakuna kitu ambacho na feel kwamba nimetoka nje ya maisha ya kawaida ya mtu. Kama ya wanadamu ndio. Tuseme huku Kenya tumekuwa na kiki hapa na pale in the gospel industry. Yeah. Do you have the same challenges? Unajua kwanza mimi niko hapa. So unajua kiki kwenye Biblia Yesu akutumia kiki. Kwenye Biblia Yesu akutumia neno. Na kitu ambacho kinafanya maybe mziki wetu hapa gospel tuseme kama Kenya imeyumba kidogo ni kwa sababu tumeacha kutafuta neno, tumtafuta maneno. Wow. Yani tuna we are not after souls, we are after sales. So wow. We are missing the track somewhere. Like you have to eat, don't you? Unajua alisema kwamba ukimtumikia Mungu ataibariki kazi ya mikono yako. Ukifanya kazi nzuri na hisi kwamba Mungu ataona kwamba ufanya kazi lakini anajua pia Mungu anajua kwamba huyu anitegemea hii. Ataibariki hiyo kazi. Si lazima uende to the extent paka mtu ajiulize kwamba anafanya gospel. If I kupitia hapo. Ndio. I like that. Would you what I want to phrase this accordingly and very respectfully. Kulikuwa na wakati on the show we had a topic about pastors wenye wanatupima haswa. Na sema ni wote, please don't come beat me in studio. Wah! It's not all of them. It's just that kuna wenye tumeona kwa runinga. We've seen others wakisema, oh, pakato ni kugongwa, sijui wapi, unapigwa pigwa. Huu mwingine sijui kidogo utoe hela hivi, ndo upate baraka. Like, how do you think we can help these people? Unajua, kusema kweli, hata mimi sina roho kujua kwamba huyu ni wa kweli, huyu ni Mungu. Na hapo ndo inahitaji kwamba ufanye intervention between you and God. Unajua, fanya maombi zaidi utajua huyu hapa yuko spiritual ama yuko kutafuta vitu fulani. So mimi sasa nikasema kwamba huyu mtu amefaa ama ndo anafanya neno zaidi huyu afanye. Lakini kama Mkristo kuna kitu ambacho ukimomba Mungu atakufungua ile macho ya kiroho ambayo utaona huyu hapa anachokifanya si cha kweli. Lakini huyu hapa anachokifanya ni sawa. I like that. Okay, my last question and is sana talk kwa kwangu. When I was growing up, nilikuwa natafuta sana role model. Ni mtu wa kuiga. Sema, okay, I'm okoka. What do people who are saved do? Afanya hivi, anafanya hivi. But tena we have some people who say that they're saved but again kiki na vitu vingine tena kutokana kwa stream tambo or somebody. How do we know? How did you grow? Yani ndani Yesu. Kwanza mimi nimetoka kwa familia ambayo baba na mama ni wachungaji. Wow. Kwa hiyo sasa mazingira ambayo nimelelewa mimi nimelelewa kumuogopa Mungu. Unajua kusema nimeokoka haitoshi. Kumuogopa Mungu ni kitu kingine kwa sababu ukisema umeokoka naweza nikasema mbele ya watu kwamba nimeokoka. Lakini nikiingia kwenye curtain matendo yangu yaendani na
nachokisema. Lakini nikimwogopa Mungu hata nikiwa peke yangu, nikitarajia kufanya kitu kibovu, nitakumbuka kwamba na Mungu ananiona hapa nilipo. Hata kama niko kwenye giza. Kwa hiyo sasa ile kumwogopa Mungu ndio kitu ambacho mimi nakithamini sana. Hata kwenye mziki wangu sina pressure, unaona kwamba mimi nakuja na style yangu ambayo imetulia kwa sababu najua nini ninachokifanya. Sifanyi kwa sababu wanakicheka wanakifanya. Nafanya kwa sababu injili lazima itembee. Ndio. I like that. Yeah. You're very, I don't know how to say, charismatic. I like that. Unataka kumuuliza swali ama tuache tu perform tena because that voice. Kwa mtandao tunakupata vipi? Kwa mtandao unaweza kunipata Mwalimu Zila. Wako huko? Yeah, hapa. Kwa mtandao Facebook unanipata official Mwalimu Zila, Instagram ni M Zila. Twitter ni hivyo official Mwalimu Zila. YouTube. Hapa ndo sasa tunataka. Kwenye YouTube tafadhali mziki zangu hapo nimeziachia. Nimbo tamtamu kama unavyosikia kama iza kukuinua. Ni Mwalimu Zila. Search hiyo, angalia hizo ngoma hapo, najua hii moja itakupeleka kwingine, alafu utabarikiwa. Alafu tuombeane pia, cha msingi kwamba ni tuombeane kama Wakristo na kama jamii ambayo mnafutizama sisi kama wasanii. Tuombee, maana pia wasanii wanapitia changamoto nyingi. Na hizo changamoto zingine si binadamu anaweza kuzitatua. Zingine ni Mungu anaweza kuzitatua. Kwa hiyo tuombeane sana. Asante. Umesema hivyo nasikia utuombee mzee. Mtakubali nation, tuombewe tu. I know it's not a gospel show because next Tuesday mtaniona hapa nikitwaka and I will not be apologetic, but I believe in a little faith. Kings, tukubali kuombewa. Tuwezi kataa maombi. Fupi, sorry, okay. Fupi. Aha. So, popote pale ulipo unaweza kuomba. Funga macho. Alafu tutaomba. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, tunakuja mbele zako tukisema ni asante. Ni asante kwa wakati huu, ni asante kwa jioni hii, ni asante kwa afya, na ni asante kwa furaha, na ni asante kwa upendo. Zidi kuwa pamoja nasi kutokea sasa hadi siku zijazo. Ni haya machache niomba na kuamini. Amen. Hey.